Selikale amasako, selikale amasako. Elaya imotuse, elaya inambaye. Nayaya imotua, yami nwanaka. Kabaloko wae nambesa, kabaloko wae kibeti. Kabaloko wae kitambi. Kabaloko ai kitimba, kabaloko ai maloli, kabaloko ai mitoka, kabaloko ai naiveka, sami nwanaka. Yeya, wawa, Mutua uma nwanaka. I want to warn lovers. Nyi muwa mnadani mkipendana mtaachana. Kwani nyi ni matako ndo mkushikanisho pamoja, milele. Your nonsense. Azo jani wambie story moja. Iyo relationship yenu haiwezi kufikia ya Mutua. Na imagine ameachwa. Bibi yake sayako kwa mzani. Sasa nyinyi penda wasanii wacha au mapolitician wanaranda. Wanawacha kwa nyumba, wanaenda US, wanawacha kwa nyumba, wanaenda Roma, wanawacha mara, wanaenda campaign. Kwa bibi anafanya nini kwa nyumba? Mutua ameachwa. Na pesa yake imagine, mimi sina pesa lakini saini kuna karifuni karibu 22. Na kamoja kingine kajirani kanajaribu, kana naona kana... Kwanza haka mama mboga, nikipita kana nudelea utanua sukuma, hata anajonga sikul... nikonali sa sikulangi sukuma. Hasa you lovers. Uwa munaoleka, uwa munapenda, mkifikiria pesa ndo inafanya mapenzi ya crow. You are nonsense. Mapenzi hayahitaji do, mapenzi hayahitaji kujua ni msomi. Hila, wanasemanga mapenzi ni blind manzee. Kwani nyinyi, nyinyi mkasale wapi? So, okay, na nataka kuambia no permanent relationship in Kenya. No permanent relationship in Kenya. No permanent marriage in Kenya. Hata kuwa na watoto wanne, watatu. Still unaweza nyakuliwa pipi yako, still panaka unaweza nyakuliwa na kuache. Sasa kama uamini, fuatilia story ya Mutua. County Governor of Machakos, utajua no permanent relationship at all. Cha kujifanya fanya hapa ati na kukatiwa na your nonsense.